Niko katika kituo cha Kamukuyu ACK ambapo Speaker wa Bunge la Seneti Kenneth Lusaka anatarajiwa kuja kupiga kura zake. Lakini tunapoangalia nyuma yangu utaona ni kuna msururu au laini ndefu ya wapigaji kura ambao wanangoja kupiga kura yao. Habari yako ndugu? Salama sana. Umekuja hapa saa ngapi? Nimekuwa hapa saa 11 na nusu. Na laini inaendelea vyema isipokuwa ni polepole sana. Isipokuwa kura zinaendelea kwa amani sana. Umekuja hapa saa ngapi? Nimekuja mapema sana saa 12. Na laini ni kubwa sana, tumesubiri pige kura. Sawa. Unapotazama kwamba ni watu ambao wanangoja kwa muda sasa kutokea saa 12, wanasema kwamba laini imekuwa ikisonga polepole sana. Unaona kwa nini mambo yanasonga polepole? Sijui ni mitambo ama shida ni nini. Mzee vipi? Poa poa. Kwa salama? Kwa salama sana. Unasema kwamba pia umekaa hapa kwa muda wa masaa matatu. Kwa nini unaona ni kwa nini? Sijui ndani iko namna gani. Na kuna changamoto yote mmepitia kama kujua darasa gani unafaa kupigia kura ama wapi? Tunaenda polepole sana. Usalama iko sawa. Usalama iko sawa. Sisi watu wako genuine, but sisi tunataka huko ndani na watu harakisha. Shida ni polepole. Polepole sana kwa sasa. Sawa sawa. Sasa ukiwarakisha hapo ndani pia sisi tupige kura twende tuangalie nyumbani mambo mengine itakuwa sawa. Hapa naona ni afueni kidogo kwa sababu mahali kuna streams zaidi ya moja ndio tumekuwa na shida. Wale wapiga kura kuweza kutambua wako stream gani, lakini mahali kwa stream moja naona kama mimi nimechukua sekondi tatu kuwa identified na kupiga kura na kwenda. Kwa hivyo sio slow vile pengine wengine wanaelezea. Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wapigaji kura katika stesheni hii ya Mapera katika kaunti ya Bungoma ambao wamepata kueleza kwamba shughuli hii inaenda kwa polepole sana. Naam, nitazidi kukujuza zaidi yale yanayotokea hapa mbashara kutoka kaunti ya Bungoma.